kuhusu wakili, lakini zaidi tunasema mtindo wa maisha ya uwakili kwa nani jamani? Tumesema mtindo wa maisha ya wakili kwa mtoto. Mtoto wetu ni mzuri, mtoto wetu ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anataka huyo mtoto ayaishi maisha mazuri. Na maisha mazuri yenyewe ni ya kuonyesha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake anakisimamiaje. Anasimamia vipi mali za Mungu angali mtoto? Mungu amempatia maarifa, tumesema, si ndio? Amempatia akili, si ndio? Lakini amempatia nguvu. Na kwa sababu Mungu amempatia nguvu, anataka katika hizo nguvu, katika akili, katika uelewa wake wote, katika mwenendo wake wa maisha, mvuto wake, kwa sababu ni katoto kazuri, lakini pia kanaishije, kanamtukuza Mungu kwenye muonekano wake. Kwa hiyo katika vyote hivyo tutaenda kuangalia. Tukisema habari ya uwakili kwa mtoto, tunaongelea habari ya nguzo tatu. Kuna nguzo tatu za uwakili kwa watoto. Nguzo tatu yenyewe tutaenda kuongelea. Nguzo ya kwanza inaongelea habari ya tabia, nguzo ya pili itaongelea habari ya muda, lakini nguzo ya tatu itaongelea habari ya uwakili wa mali na rasilimali. Mali na rasilimali ambazo Mungu ameziweka, lakini mtoto naye anamiliki. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza katika habari ya tabia. Watoto wetu hawa wazuri, lakini wanaweza kujifunza vitu kufanya bila sisi watu wazima kuwafundisha. Kuna baadhi wanaviweza na kuna ambao wanahitaji sisi watu wazima tufanye nini jamani? Tuwasaidie. Sasa katika habari ya uwakili hapo kwenye tabia, tunasema pia mtoto aweze kujua mambo yafuatayo. Ajue jinsi ya kuwajibika. Ajue kufanya nini? Kuwajibika. Afanye kazi, ajue pia kujitunza yeye mwenyewe kama mtoto, ajue usafi. Unajua mtoto usipomfundisha anaweza kaona tu anaamka hapigi mswaki. Hivi kuna watoto kama hao tunao nyumbani. Usipomweleza kupiga mswaki anaweza kwamba nimeshapiga. Saa nyingine unaweza ukatishia kidogo. Hebu njoo ninuse mdomo wako. Asubiri kidogo. Kumbe subiri kidogo anakimbia kwenda kufanya nini? Anakimbia nje kwenda kupiga mswaki au sasa anarudi. Mama nimekuja kumbe alikuwa ameenda kuswaki kwanza. Ila katika habari ya muonekano wa mtoto, anapaswa pia kujua jinsi ya kuwajibika, kuweza kufanya kazi, baadhi ya kazi za nyumbani, baadhi ya shughuli ambazo labda ni vyake yeye mwenyewe, kupanga vitu vyake, kuandika, kufanyaje vitu ambavyo anapaswa kujua. Anapaswa pia kujua yeye mwenyewe kujitunza, awe msafi, awe mtoto anayeeleweka katika mwenendo wake. Lakini pia tukaongelea kuna habari ya uwakili wa mtoto katika swala la muda. Katika swala la muda jamani, hawa watoto na wenyewe pamoja wana shughuli zao, lakini ikiwezekana mzazi umsaidie kujipangilia, sawa? Sio anaamkia kwa jirani. Halo? Yaani mtoto akiamka anaamkia wapi? Atukatazi kwenda kwa jirani, lakini sio ameamka tu atakwenda huko, hatacheza, hatazunguka, kurudi mpaka uite jioni njoo chai. Yaani hiyo chai si ni saa 4 au saa 3. Ina maana ameamka tu ameanzia kule. Huo muda mwingine alikuwa anafanya nini? Unajua huko kwa jirani alikuwa anafanya nini? Lakini baadaye ataondoka tena. Atacheza mpaka muda unafika tena unaenda kuita jioni njoo ule mwanangu. Jamani, ni jambo jema hilo mzazi? Ni jambo jema? Sio jambo jema. Kwa hiyo mtoto afundishwe kutumia muda wake vizuri. Msaidie aweze kujua kupanga ratiba. Ajue akipanga ratiba yake anapoamka asubuhi afanye nini. Hello watoto wazuri? Yes. Watoto wazuri, hello? Yes. Kwa hiyo mtoto ukiamka unapanga ratiba yako, umeshaamka sasa hivi. Kwa mfano mmoja aniambie ratiba yake akiamka anaanza kufanya nini? Nani anaweza kuniambia mtoto mzuri? Mtoto mzuri nani anaweza kuniambia akiamka ratiba yake anafanyaje? Njoo chapu, njoo mara moja haraka. Njoo mara moja uniambie ukiamka ni ratiba yako wewe umepangaje? Yaani wewe unafanyaje? Hebu njoo mmoja. Njoo mmoja nikupe maiki hapa. Ukiamka unaanza kufanyaje? Njoo mmoja.
Njoo moja, njoo haraka, njoo. Kimbia. Kimbia mtoto mzuri. Safi kabisa, mtoto mzuri anakuja atuambie ratiba yake akiamka anaifanyaje, anaipangaje, anafanya nini. Asubuhi nikiamka, cha kwanza namshukuru Mungu, cha pili natandika kitanda, cha tatu naenda kupiga mswaki, cha nne nafanya kazi zangu. Nikimaliza na kunywa chai. Jamani, tunasemaje kwa hiyo huyu mtoto mzuri? Amina. Njoo mtoto mzuri, kushike mkono kwanza. Safi sana. Hongera sana rafiki yangu. Ni nani yule niambie jina lako? Precious. Ona anaitwa Precious. Safi sana Precious. Sasa Precious ratiba yake simeona hivyo nzuri jamani. Cha kwanza amesema anafanya nini? Yaani jamani, ningekuwa na zawadi kubwa. Kuna mwalimu mmoja alisema ningekununulia hela.